Nikisema haya, mnasema baba, sawa. Sawa. Aya. Aya. Watu walisema basi wezi kuja, sivyo? Silime kuja. Silime kuja. Mimi niliambia kwamba ayaja hayawa hayawiwa, sivyo? Sivyo. Sivyo. Na sasa ndoto ya Rapogi imekuja correct. Sivyo. Sivyo. Na sasa mimi naambia nyinyi kwamba mwaka ujao ile basi tutapanda tukielekea State House. Sivyo. Sivyo. Yay! Tutapanda tukielekea State House. Sivyo. Na mimi Raila Odinga. Mimi nitakuwa driver. Sivyo. Alafu hapo kando yangu atakuwa ni mama taifa, mama Ida Odinga. Sivyo. Alafu hapo nyuma tena kutakuwa na waheshimiwa wengine wengi. Sivyo. Pamoja tutabeba na Wakenya wote tukielekea State House. Sivyo. Na mimi naambia nyinyi kwamba nobody can stop reggae. Sivyo. Aya. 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 Nikisema haya mnasema baba, sawa. Aya. Aya. 2022 wapi? State House, sivyo. Na huko State House nitatafuta namna. Nitaeka inaitwa fucking fucking your bus, sivyo. Nitaeka huko fucking your bus, sivyo. Aya. Asante sana kijana, asante. Asante. Ni. Asante. Aya. Aya. Asante. Na wewe. Simama, simama. Mimi nasema. Kama wewe ni baba. Tukikupeleka State House. Sio. Na hapa Migori County. Ni mama Pamela Odhiambo ni gavana. Sivyo. Asante sana. Sivyo. Asante sana daktari. Talanta si talanta. Talanta hey! Kwa hivyo tunaarifiwa kwamba mgeni wetu wa heshima kwa karibu, wale wana scouti, mnaombwa kuwa mnajipanga kwenye sehemu ile ya lango kuu la shule, tayari sana kumkaribisha mgeni wa heshima. Yeah, wana scouti, wana...